katika jamii hii ukipata mkisii amesema mshema sana. Lakini ile kitu ambayo ningependa kuambia Wakenya kuanzia leo sana sana hii area ya Kisii. Ile bank production that will come from Kisii land will be enough to pay for that. Atakwambia Chinese atoke mara moja hivi sasa. Wajackoyah, I'm going to be the first president on record to ambia wa Chinese wafunge vibago zao waende Mombasa waende kwao, manake wapone mahali wamekuwa wameharibu. Umeenda Sri Lanka, Sri Lanka is in a crisis right now. Ukienda Mozambique, poti ya taira imeenda. Ukienda Zambia, Mbisoka International Airport imeenda. Na hapa Kenya tumeambia urongo na Uhuru Kenyatta, tumeambia urongo na Raila Odinga, na tumeambia urongo na marehemu Mwai Kibaki. Manake hao ndio walileta ile urongo hapa. Ile kitu ambayo hatujaambiwa, collateral ni nini? Inaweza kuwa ni Lamu, kama sio Lamu ni Mombasa, kama sio Mombasa ni Kisumu. Mimi nikichukua serikali, kwanza ile contract nitafuta zao. Niambia Chinese warudi kwa. Nichukua magunia 500 ya bangi ni walipe deni hii. Nikasimama na nikapiga dance kidogo. Inaitwa na Sherehe High School. Hiyo shule imetakuwa hiyo shule mahali iko. That is going to be the first Bhang University katika Nairobi. Wajackoyah.